guys, mambo vipi? Karibu sana mishono mipya. Karibu tuangalie style pendwa nzuri na classic za mishono inayotrend kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri na wengine waweze kuona. TikTok tutapata kama ya Hootis Halwa 4, pia Facebook group tutapata katika group letu la mishono mipya vitambaa. Subscribe na mpango mzima. Tafadhali subscribe, like, comment, share na wengine waweze kuona. Enjoy!